katika muungano kuna changes nyingi. Katika kijiji kuna changes juu. Kuna wakati hakukuwa na maji. Na kama muungano tuliweza kutetea maji mpaka serikali katutetea maji mpaka mashinani. Na kama hii stima bado tunaendelea kutetea na bado tunaanza kuona zinaanza kuingia. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana muungano imebadilisha kijiji. Na bado tumeweza kuchukua enumeration ya kijiji. Kwa hivyo tunajijua sisi ni wangapi, tuko na nyumba ngapi. Hizo details zote tuko nazo through muungano. Alafu sasa kwangu personal, mimi nimeachieve mambo mengi. For one, nimeweza kujua haki yangu na mbeleni sikukuwa najua haki zangu kabisa kabla sijaingia muungano. Secondly, nimeweza kujua area nyingi naweza tembea nikidhulumiwa na mbeleni sikukuwa naelewa. Secondly, kuna saving tunayafanyaga. Hizi saving zinatusaidiaga sana na maloan. Na hizo loan zinasaidia mtu individually. Naweza kufanya kama mimi ni mkulima na sina vitu ya kazi, naona naweza chukua hiyo loan na ninunue ile kitu sina na bado kazi yangu iendelee. Na bado tumeweza kujuana sisi kwa kama wa kijiji. Mambo mengi sana tu.